Hodi! Karibu, sukuma mlango upo wazi. Wow, jamani, karibu sana pacha wangu. Da, umewahi kufika. Karibu, jamani. Asante dada. Asante sana dada, nashukuru. Za hapa nyumbani, wazima lakini. Jamani dadangu, nilikuwa nimekukumbuka sana. Sisi wazima wa afya, sijui huko nyumbani. Jamani mdogo wangu umependeza sana. Nyumbani wazima tu dada, wanakusalimia sana nyumbani. Wow, kumbe Eliza yupo. Hata mimi pia nilikuwa nimemisi sana jamani rafiki yangu. Akija atanikuta. Lakini mdogo wangu nikwambie kitu. Mimi hapa nataka nitoke. Yaani umenikuta nimeshajiandaa tayari. Nataka niende bandarini nifate mzigo umeshafika tayari. Naomba nikuache hapa nyumbani. Shemeji yako atakapokuja mwambie mimi nimetoka. Lakini sitachelewa kurudi. Nikishachukua tu mzigo na wahi. Najua na mgeni wangu, pacha wangu, kipenzi changu jamani. Mdogo wangu nakupenda sana, hata mwenyewe unajua. Lakini acha kwanza niende chop nirudi. Nadhani nikifika tutazungumza. Usijali dada, wewe nenda tu, mimi utanikuta. Jamani, kwa dada siku hizi pameshakuwa pazuri hivi. Tazama nyumba ilivyo nzuri. Jamani, panavutia. Natamani mimi ndo ningekuwa nimeolewa hapa. Lakini mimi nipo nyumbani tu. Yeye anakula raha tu na mume wake. Yandada na roho mbaya huyu. We subiri. Subiri tu. Nitamuonyesha mimi ni nani. Hodi. Hodi umdani. Karibu. Sukuma mlango upo wazi. Wow jamani, mme wangu. Karibu sana. Karibu mme wangu. Pole na safari. Nilikuwa nimekukumbuka sana mme wangu kipenzi. Ah, mke wangu. Vipi, una mawazo sana? Unaniambia kwamba umenikumbuka. Umenikumbuka wakati asubuhi tulikuwa wote. Na kuhusu safari, kwani mimi nilikuwa nimesafiri? Si nilikuwa nimepata dharura ya ghafla tu hapo kazini kwangu. Ah, ni kweli mme wangu, mambo mengi sana kichwani. Unajua vikoba vinanichanganya sana. Yaani kuna mambo kule kwenye vikoba hayajakaa sawa. Mume wangu, basi tuachane na hayo. Unajua mimi nimekumisi, nimekumisi sana mme wangu. Ah, mke wangu. Pona leo upo tofauti na siku zingine. Wewe na vikoba wapi na wapi? Alafu leo mbona umechangamka sana tofauti na siku nyingine? Na kuona umekuwa muongeaji sana mke wangu. Kuna nini labda? Ni kweli mme wangu, yani leo sipo sawa kabisa. Mume wangu, njoo kwanza nikumbatie. Maana nahisi kama naumwa hivi. Mume wangu, njoo basi. Ah, pacha wangu, nini hicho mnachofanya na mme wangu? Pacha wako? Mke wangu, kwani huyo ni nani?